Huku haya kijiri, idara ya utabiri wa hali ya anga sasa inasema mvua ndefu zimeanza, huku ikiwataka wakulima nchini kuanza shughuli za upanzi. Mvua hizi zilizoanza mwishoni mwa juma lililopita sasa zikitarajiwa kuendelea hadi mapema mwezi Juni. Na kama anavyotuarifu Brenda Wanga, idara ya hali ya anga inatabiri kuwa mvua nyingi zaidi zitashuhudiwa mwezi Aprili. Ngoja ya kwanza kwa mvua ndefu hatimaye imekamilika angalau kwa maeneo ya Nairobi na viungani mwake. Mvua kubwa ilianza kunyesha Nairobi wikendi iliyopita na idara ya utabiri wa hali ya anga inasema huu ndio mwanzo wa msimu huu wa mvua. Most parts of the country including the northern parts there was some rainfall. It's not uniformly high. But the fact that it is widespread, that is significant. Kiwango cha juu cha mvua kiliandikishwa Nairobi, huku hali hii ya anga ikitabiriwa kuwa itaendelea kwa juma zima. Mvua itaendelea, lakini huwa kuna inanyesha siku kadhaa, alafu inakuwa na hiyo break, na hiyo ni kawaida. Wakati mwingine inaweza nyesha mfululizo siku kadhaa, lakini pia kutakuwa na hizo breaks. Wakati huu tunaona hiyo break itakuwa siku ya Alhamisi. Mvua hizi zikitarajiwa kuendelea sehemu mbalimbali nchini katika majuma machache na hata miezi ijayo. Hata hivyo, idara hii inatabiri mvua kubwa zaidi katika baadhi ya maeneo ya nyanda za juu ya mashariki na magharibi mwa bonde la Ufa, ziwa Victoria na nyanda za chini za bonde la Ufa na kusini mashariki pamoja na maeneo ya pwani. Idara hii sasa ikiwataka wanaoishi kwenye maeneo yaliyo kwenye hatari ya mafuriko na maporomoko ya ardhi kuangazia mikakati ya kuhamia maeneo yaliyo salama ili kuzuia maafa. Sehemu za kati, nyanda za juu mashariki na nyanda za juu upande wa magharibi, huko ndio tunatarajia mvua ikue kwa wingi. Na wakati msimu utakapoelekea kuisha upande wa pwani, mvua itakuwa kwa wingi. Wakati huo huo, wakulima wametakiwa kutumia fursa hii kwa shughuli za upanzi. Mvua hizi zimetabiriwa kuendelea hadi mwezi Juni. Brenda Wanga, Runinga.